corners, even in B, couldn't have Kirianini. How long and what does it take kurekebisha? Lakini tu nikama sema, I hope one day watajiambia warekebishe imambo. Imambo mimi sijaipenda. Kwa mimi nikisha tuma kupitia banki nilikuwa napata SMS. Kwa hiyo na copy na paste SMS. Lakini siku hizi. NMB wanakupa receipt. Yani baada ya kumaliza muamala. Unaona kabisa imetoka account gani. Account name iliyotoka, account number, aliyetumiwa, kiasi, very professional. Ukiamua unaweza sasa ukaenda ukaiprint na ukaitumia hata kama official document. Ikawa ni proof of payment, ukaenda ukaiweka kwenye file. Yaani mimi palipo nimaliza ni hapo tu. Kwa sababu nilikuwa najisikia kwenye group paka najisikia ni kama vibaya. Yaani wenzangu wanatuma maslipu ya benki zingine, mimi NMB hawanirudishii receipt. Lakini squeeze, mimi mwenyewe nikimtumia mtu hela, either namsaidia au nalipa deni. Simwambii kama nimetuma.